Mihango yao kuine dhararirio omothe hamwe na biashara nyingi kuhigwo ishigo initiganete cia bururi kurumirira mirurungano iria tafanirio omothe ni ngwataniro ya Azimio la Umoja. Titejine ya gari shio kui wa mwige tau nine ya Rimuru ni kuwa gari nyige shitidire shigeto ene gari magithie na berena gutara hadhara ya mudhenya wa omothe kuna na banene ya adhi matidire mishine magitigira athari kirashi ya mirurungano. Adarato kuwaga oro shine mudhenya wa mande madhaa malikinye maa tukura gotu tuwalite ta gari mirongo etano noda isi tuwalite ta gari ta ikumina kedu. Movement ya leo iko chini kabisa. Kulingana na mande zingine, mande ndio siku ambayo inakuanga na kazi. Saa hii inakuanga Nairobi nikijia tifa ya tatu, lakini saa hii kumekauka. Mwena wa Thika County ni ya Kiambu, mihango yao kui wa mwige, onayonero gamire ene gari, hamwena materefa agarishi magekaya hadhara ili ya matogetio omothe. Mugomo nitafanya serikali itusikie, afadhali ikue. Kwa unakuta watu wale wako kimaisha chini, wanasukumika sana. Wapatia Luto nafasi. Amekuja tu in a few months imepita wagoje watulie wampatie time apage hii maneno. Farafara inenene ya Naikuru guthie Nairobi mihango yao kui onayo ni dhararire kuria no gari ni nishi andu kiumbe shuma farafara ineno. Tuko tu kwa stage tunangoja tujue hali itakavyokuwa tunavyoendelea na siku ya leo. Normally gari hujaa kwa 15 minutes 20 minutes gari inajaa. Lakini tumeweza kupanga gari moja kutoka saa 12 imeondoka mwendo wa saa 3. Maandamano tunatarajia, lakini upande wangu mimi mwenyewe siwezi kufunga kazi yangu atijua ya maandamano. Lakini pia wakifanya maandamano ya amani wako light. Bora tu mtu wakuje wachukue tu vitu ambayo hizo mabado zao za kusema haki zao wanaruhusiwa. Kuhanoguo amwe ya atogoria Azimio kuma county nino ni maikirio gononi OCPD wa Naikuru ya Irathiro Martin Wekesa teminere ya kugeria kuhoro ya gidhagadhago kia mirurungano eno. Na warurungani kuma county ni ya Siaya ni mahigire farafara nene ya Unguja guthie Busia na gutharalia mihango ya okui magikaya kuongerereka kwa gharama nene ya mutorire. Kuko na njaa hapa Siaya. Ata mboga peke yake, ata always ni mnaweza kupeleka naye watoto kwa hakuna. Arurungania yani maheire maafitha forithi madhai 12 makorwa marekereirie mubunge wa gicigo kia Unguja Opio Wandai kwa gogwo matharikire sheni ya forithi ya Unguja.